Mara moja anatishwa, anaambiwa ati mambo ni matatu: uhame utoke Kenya, pili ni kuweke jela, au tatu ni kupeleke mbinguni. Haya yote ni matamshi ambaye mtu hawezi, mtu ambaye anajiita rais hawezi kutumia kutisha wananchi. Na vile vile tuma mahakama sasa zimeshikwa, zimeshikwa mateka. Unaona vile jamaa anamwambia mheshimiwa Okiya Omtatah, ambaye alikuwa amepeleka kesi mahakamani, ati unaharibu wakati yako. Mimi ni rais, uwezi kunishinda. Nitakushinda hata kule kwa mahakama. Kwa hivyo tayari yeye amejua matokeo ya hiyo kesi ambayo bado iko mbele ya mahakama. Bunge vile vile imetekwa nyara. Bunge imetekwa nyara wakati huu. Ameingilia hata kwa upinzani vyama vya Azimio kama vile Jubilee. Wamechukua wabunge wengi pande ile, wanataka kuchukua Jubilee sasa iwe atini moja ya vyama ya Kenya Kwanza. Wanaingia vile vile kwa wabunge wa ODM. Wanaona vile wanavyoongea, vile wanavyosifu serikali, watafanya pamoja na serikali, na wao wanasema wao ni wanachama wa ODM. Haya yote ni kuhakikisha kwamba hakuna upinzani katika bunge, kumaliza vyama vya upinzani ili Kenya irudi katika utawala ya chama kimoja ya mama na baba. Kwa upande mwingine, umeona vile gharama ya maisha imepanda, na juzi wameongeza tena bei ya mafuta ambayo itasababisha kuongezeko ya bei ya bidhaa na gharama ya maisha katika taifa letu. Wakati wakirudi, utarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, manake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema. Lakini wakati huu watu wetu wanasongea na wale watu pande ile nyingine. Lakini nalimwambia wa Kenya, kwa kimombo naweza kusema watch this space. Asante sana. Mwisho kabisa sasa, this assessment has been done and we have done the rating on the basis of the information you have received here. Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus. Asante sana. Do you understand? Asante sana.